zako zote, halafu utafute anayesababisha kutofanikiwa kwako. Amen. Amen. Kutofanikiwa kwangu, ni nani amesababisha magonjwa yangu? Nani amesababisha mateso yangu? Nani amesababisha umaskini wangu? Nani amesababisha kukosa amani kwangu? Bwana asifiwe sana. Watu ni wazima, mimi nahangaika. Watu wanafanikiwa, mimi nahangaika. Watu wanaendelea kupanda juu maisha, mimi sipandi. Nani amesababisha? Leo siondoki mpaka nijue adui kwangu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, leo niko hapa, nataka nitoe dhabihu kwa ajili ya maadui zangu. Wamenitesa usiku na mchana, wamenisimamishia madhabahu za mateso. Lakini hivi leo Bwana wangu, nami nasimamisha madhabahu ya nguvu, madhabahu ya nguvu, madhabahu kama ya Gideoni, madhabahu kama ya Abrahamu, madhabahu kama ya Elija. Ninainua madhabahu kwa ajili ya maadui zangu. Sitaondoka hapa, sitabanduka kwenye bonde hili hadi nimalizane na Baali na manabii zake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu mlango wa 12. Kitabu cha Hesabu 22. Hesabu 22. Nisikize vizuri. Ikiwa wewe unacheza na kutolea Mungu dhabihu, sikiza adui anajisimama na dhabihu ya kutesa. Ikiwa wewe una uzito wa kutolea dhabihu mfalme wako, sikiza adui yako ambaye hajapumzika hadi yako imeenda chini. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Hesabu 22. Nataka kuanzia mstari ule wa 5. Anza kwa mstari wa 5 hapo. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Petori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri. Tazama, wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Ndio. Basi njoo wewe, nakusihi, unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Hapo. Njoo wewe ukanilanie watu hawa. Kuna watu huipa kuja kukulaani wewe. Kuna mganga au mchawi huipa akaja aharibu biashara yako. Njoo hapa sokoni, kuna mtu anabeba wateja wangu. Njoo hapa kazini, kuna mtu anachukua cheo chako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Njoo hapa, haribu ndoa yake. Mtoto wangu haishi vizuri kwa sababu ya mtoto wa fulani. Njoo uharibu mapenzi yao. Njoo wewe, haribu maisha ya huyu. Njoo wewe, watu wanaipa kuja kuharibu mambo yako kinyume chako. Balaki anatuma Balaamu kuja ili alaani Israeli. Amen. Kufutwa kazi kwako si bure. Kuna mtu alisimamia kutoendelea biashara yako si bure. Kuna mtu alisimamia. Bwana asifiwe sana. Kufukuzwa na
Kufilisika si bure, kuna mtu alisimamia. Kutoenda mbali si bure, kuna mtu alisimamia. Kutoendelea kwako kuna mtu, nisikize, kuna mtu alisimamia. Hii ni siri. Hivi ndivyo watu wanafanikiwa wakafanikiwa. Mbona mimi sifanikiwi? Lakini hapa ujue kuna Balaki anaagiza Balaamu, njoo unirogee huyu, nifanyie huyu mtu asipate promotion, nifanyie huyu mtu asiinuke, fanya huyu mtu mshahara wake ushuke, fanya huyu mtu aishi peke yake, mfanye asipate usingizi, aketi na ndoto mbaya mbaya mpaka asubuhi, akilala aone nyoka na ng'ombe. Sitaki kuona akicheka na mlewe, sitaki kuona akicheka na mlewe, na amekenyagia na amezuia kufanya sekta na wakicheka. Sasa wanacheka tu, wanacheka tu. Wewe una habari? Kesho ukokuwa mambo sio. Nimemwambia nilikwenda kweli mke. Nikurudi kulelea wewe. Ndio unafukuzwa peupe. Bwana pesa. Amen. Niladie watu fulani wasiolewe. Utabaki na uzuri wako nyumbani. Upate mume wa kuoa. Kila mtu akija kuangalia kuna kabisa ya mtu aliolewa kabisa. Ujipake rangi, ujipake dawa. Dawa inakuwa meupe mpaka rangi ya blue. Uonewe. Kama kuna kucha zako nzuri mpaka uveshe zingine ndefu. Hakuna bwana. Bwana sasa. Una kitu hata na kabiti na bega kanyaga na mbele. Tena kana mchumba. Hata kanyaga kabiti na mbele. Tena amepata mchumba. Na ukiangalia uko poa, kanyaga na kupati. Hamna. Vimefanywa, umekanyagiwa, lakini leo tunasimamisha madhabahu na kuvunja maadui. Bwana asifiwe sana. Na lazima zivunjike, zipende zikatae. Lazima zivunjike. Ila madhabahu za Bwana lazima zivunjike. Amen. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ndio uliyejiwa mbele. Umesomea kazi, umehitimu. Niwe mkuu pale kazini. Anakuja mtu mtreni kazi wewe. Halafu yeye awe bosi wako. Sila maneno hiyo. Si mimi nimefundisha sasa wewe utakuwa bosi wako, na wewe utakuwa chini yake, utamsikiza yeye. Na ukishindwa muulize yeye ndio utafanya, halafu wewe ndio bosi. Sila na hiyo. Bwana pesa. Amen. Vinakuwa havifanyika. Bwana pesa. Wewe ndio mke mkubwa kama mke wa pili. Halafu wewe mke mkubwa unaomba pesa ya matumizi kwa mke wa pili. Yeye mtakazi umpe yeye pesa kulia. Na nikiwa hiyo. Bwana pesa. Bwana pesa. Amen. Laana ina msamaha. Uchawi lazima uvunjwe. Bwana pesa. Na watu wengi leo hawafanikiwi kwa sababu kuna waganga walioitwa kuja kweli kuharibu maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Twende mlango wa 23. Tunaenda haraka mali. Mlango wa 23. Anda wa 22 hapo utakisika. Alafu shika hapo chini. Wewe 22 anda utakisika. Balaki aliposikia kuwa Balaamu amefika, akatoka kwenda kumlaki mpaka mji wa Moabu ulioko katika mpaka wa Amoni.
ulioko katika upande wa mwisho wa mpaka huo. Balaki akamwambia Balaam, je, mimi sikutuma watu wa kwako kwa bidii ili kukuita? Mbona hukunijia? Je, siwezi mimi kukufanyizia heshima nyingi? Bwana pause kidogo. Je, mimi sikutuma watu kukuita ili unijie? Unaponiona mimi siwezi kufanyia wewe mganga heshima nyingi? Bwana sasa. Amen. Yuko tayari Balaamu kupeana chochote, kupeana chochote ili Waisraeli warogwe walaniwe. Wako tayari kupeana kila kitu ili wewe ufilisike. Wako tayari kupeana kila kitu ili ndoa yako ivunjike, ili usiishi na mumeo, ili usipate kazi, ili usiolewe. Wako tayari kufilisika kwa gharama yoyote. Wako tayari kutaka mtara kama huyu kwa gharama yoyote. Pesa yote mazike na uganga na madawa na madaktari na mapicha na maopereshoni. Wako tayari kwa lolote ili uteseke. Balaki anamwambia Balaamu, je, mimi siwezi kufanyia heshima kubwa? Mbona nilikuita mganga hukuja? Amen. Amen. Wanaongea haya. Je, Waisraeli wanajua? Hawajui kabisa. Vile huku tunaitwa wachawi na waganga wakija, je, wanajua? Hawajui. Hivyo ilivyo kwako. Unafikiri mambo yanaenda kwa unafikiri kawaida. Kuna watu wanagharimika kuangusha wewe. Yes. Kuna watu wanagharimika kufanya maskini. Kuna watu wanagharimika ukaye muongofu wa safina masikini, muongofu wa safina mgonjwa, muongofu wa safina asiyeheshimiwa. Lakini baada ya ibada hii, watajua hawajui. Amen. Watajua hawajui. Amen. Watajua hawajui. Amen. Kwa sababu lazima watalipwa. Yes. Na sisi lazima tuwe wazima na baraka zetu. Amen. Kwanza kujisikia. Amen. Kwanza kujisikia. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nitatembea katikati yao nikijisikia sikia. Kwa sababu hawaniwezi. Yes. Mungu wangu ni moto ulao. Yes. Utachoma uganga wao. Yes. Utachoma uchawi wao. Yes. Utaharibu mpango yao. Yes. Tutasimama. Amen. Sabia tutasimama. Amen. Sabia tutasimama. Amen. Sisi tutasimama. Amen. Sisi ni washindi. Amen. Upe makofi mazuri. Sisi ni washindi. Mungu hatakubali. Utaendaje kwa Mungu? Mungu hatakubali kuona mtu wake akiteseka. Na mimi niko hapa kama balozi kuongea habari za mbinguni kwa ajili ya uzima wako. Nitatumika serikali yetu inavyonena. Ni balozi wa mbinguni. Nina ujumbe wa babako Mungu. Nasema hivi, alivyokubariki Mungu, wanadamu hawezi kulala. Bwana asifiwe sana. Nishike hili zuia. Uko mahali pasawa. Hakuingii uchawi wala uganga. Tuko mahali pasawa. Sema sema mimi ni wa Yesu. Siwezi kurogwa. Sirogeki. Wala simagaiki. Anakujionye kidogo. Bwana asifiwe sana. Walijaribu kuroga wakati mbili haijafika. Wakati huu tumetambua nini wanachofanya. Alo, inua madhabahu kwa ajili ya wachawi wako. Leo ni siku ya kuinua madhabahu. Weka dhabihu yako ndani. Hilo ndilo jiwe la kupiga nao Goliathi. Lazima waanguke. Lazima waanguke. Lazima waanguke. Lazima waanguke. Bwana asifiwe sana. Mlango wa 23. Mlango wa 23. Mlango wa 23. Enda kuanzia mstari wa kwanza. Twende chuo. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7. Nijengee hapa
madhabahu 7. Ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja. Ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja. Ya kila madhabahu. Total ni ng'ombe ngapi? 7. Na kondoo ngapi? 7. Anazitoa ili Israeli alaniwe. Kweli. Umetolewa sadaka ili ulaniwe. Umeuzwa. Bwana Yesu. Kumbuka Hamani alivyowauza Israeli zamani za Mordekai. Kweli. Malkia Esta anaambia mfalme, kama ingekuwa ni kuuzwa tu sawa, lakini tumeuzwa na tuuawe. Adui yako yuko tayari agharimike vyote ili uteseke. Yes. Je, unagharimika kwa ajili ya wokovu wako? Unagharimika kwa ajili ya baraka zako? Unagharimika kwa ajili ya ndoa yako? Au umeachia nywe hivi? Unagharimika kwa ajili ya watoto wako? Unagharimika kwa ajili ya mkeo au watoto wako au mmeo? Halo. Watu hufurahika wakati mambo yameenda kombo. Kweli. Watu hucheka wakati ndoa yako imevunjika. Kweli. Watu hufurahika wakati kazi imefutwa. Watu hufurahika wakati biashara imeharibika. Watu hufurahika. Ukianza kuinuliwa, watu wataanza kukuambia, mama, sawa. Maana kilichoharibu mwanzo bado kiko. So saa hii tutasoma juu. Amen. Tutasoma juu. Aliyefukuzwa, aliyekuwa kando hajakuwa na raha. Anajiuliza, imekuwaje mpaka yule amepia kindoa? Imekuwaje? Na mlikuwa nimesema fukuzwe. Imekuwa ataenda usiku na mchana. Hii injili mamili ya kwako. Amen. Hii injili ni ya kwako. Baba, hii injili ni ya kwako. Amen. Wasije hawaishi. Hata ukamua na tukamwingine. Lakini leo waliozuia kwa mtundi yako bado wako. Amen. Unapokosana na mmeo na mnakwenda ndani ya nyumba, maasili wanacheka. Tulisemaje? Na kuwe mashavu, na kuwe mgongo, na kuwe mguu, na kurupe chini. Wanaongea. Sikiza. Leo. Tawarama. Na sitaachilia. Mbingu ziko pamoja nasi. Na sitaachilia. Watu wanafurahika wakati wakiona mmeo anamjengea mke mwingine nyumba na korona. Wakati wanako ana mke mwingine, watu wanacheka, wanafurahika, lakini leo kitawaramba. Amen. Alikuwa anajifanya sana, alikuwa anajilinga sana. Tutamuona, watakuona ukiinuliwa, watakuona ukifanikiwa, watakuona ukibarikiwa, watakuona ukipendwa, watakuona ukiwa mzima, watakuona ukijivunia mwili wako, watakuona uking'ara, watakuona unagharimikia, watakuona umejenga nyumba mpya. Walisema hutojenga, walisema utalala kitandani, utalala na kabogisi. Yaani uchukua neno la kabogisi. Sikiza, hata kunguni zinazokula si za kawaida. Hata kunguni zinazokula za kawaida. Hata komba wiko ndani ya za kawaida. Leo wataenda wewe. Amen. Wote hata panya si za kawaida. Yaani mshikapo aliwe na panya. Yaani kuta nzuri za kupakarani na kulala siwe na panya. Wewe. Panya. Ni hata uzilala vizuri. Ukawekwa TV, zikaiwekwa waya zote na panya. Si panya. Ni vijego hapa. Tomato
Sipanya. Siko mapiko hapa. Ni mtu huyu. Kila biashara ukianza ina chini. Si wewe, ni mtu amesimama kwa ajili yako. Lakini leo akaenda wewe. Wow. Umesoma vizuri, una certificate zako za kupata kazi nzuri, upate. Anaandikwa mtu atajua. Unaitwa wewe, unakuja unaandikwa, unamtrain mkurugenzi, kumaliza unakuja wewe unabaki wewe. Kweli. Mwisho leo. Ungia mkono kwa pamoja. Amen. Amen. Sema hivi leo. Huyo adui yangu. Simwachilie. Mpaka chini. Hivi leo. Na saa hii. Huyo adui. Simwachilie. Mpaka chini. Nimechukua na mkono wa kwanza akaniacha bila sababu. Kachukua na wa pili akaniacha bila sababu. Kachukua na watatu akaniacha bila sababu. Kachukua na wanne akaniacha bila sababu. Kachukua na watano akaniacha. Hivi nachukua wa sita naye ataka kuniacha. We. Leo. We. Bwana asifiwe sana. Hawa wote walinichumbia waliniacha. Wote walioa wengine. Mimi baba baki hapa nikikanda ngani. Na kanda ngani. Kwani waliolewa wana masikio mangapi? Wana kucha ngapi? Wana midole mingapi? Bwana mmoja aliolewa bwana. Msichana mmoja aliolewa bwana hata usibaki yake. Ana midole. Alibarikiwa na midole sita. Hata hawezi baki yake. Hizo magumba ni mingi. Akaenda kupa design ya viatu hapo. Ameachwa mwenye miguu safi. Hata kikanyana. Vizuri. Kama mchini. Ameolewa mdada bwana. Ndole ni sita. Na ana maji. Na harufu. Wanakuja hawajazoea kuja na huyu anaangalia. Yaani hata vidole visika. Anaolewa yeye. Kuna kwa kete. Hamna. Vimefanywa makusudi. Ndio. Imefanywa Makusudi. Ila tukampe baada ya elimu. Mambo tofauti. Amen. Mambo Tofauti. Naona mambo yakibadilika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri. Lazima mambo leo yabadilike. Changanya imani yako na ya kwangu. Changanya imani yako na yangu. Utaenda kiwango kingine. Ndio. Utapata afya njema. Utapata uzima kamili. Utapata baraka kamili. Utainuliwa kiwango. Amen. Kama wewe ni pastor utapata madhabahu ya safi sana. Ya juu. Utapata kanisa. Bwana asifiwe sana. Utainuliwa na madhabahu. Utapata kanisa. Kama wewe unakaa cheo utapanda cheo. Na wanawake wa kwenda na walifungua wasiende kama. Baada ya injili hii.
tupe chini. Bwana akaonana na akatia neno kinywani mwake, akasema umrudie Balaki ukaseme hivi. Akasema nini? Akafika kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa na wakuu wa Moabu pamoja naye. Balaki akamwambia, Bwana amenena nini? Naye akatunga mitali yake. Akasema, ondoka Balaki, nisikilize mwana wa Sipori. Mungu si mtu aseme uongo. Kunja kidole. Mungu si mtu aseme uongo. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lisikiliza. Tazama, nimepewa amri ya kubariki. Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Tazama, nimepewa amri kubariki. Hata kwa Mungu si mtu. Mungu si mtu. Hafanyi ushauri na wanadamu yoyote. Ndio. Hafanyi ushauri na wazee. Ndio. Hafanyi ushauri na wachawi. Ndio. Hafanyi ushauri na waganga. Mungu si mtu akasema uongo. Kwenda chuo. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hata litenda, iwapo amenena hata lisikiliza. Tazama, nimepewa amri kubariki. Yeye amebariki, nami siwezi kumtangua. Ndio. Hilo hawezi kulitangua. Lazima ubarikiwe. Lazima Barikiwe. Hata kama mchawi amekuroga leo, hata kama mchawi alikufungia leo, hata kama mchawi alikufunga leo, kama alikwambia utafilisika leo, kama alisema hutaoneka leo, sema leo ni mimi. Leo ni mimi. Mimi hapa. Bado leo na wakiume. Amen. Endelea chini. Soma. 21. Twende baba, twende. Hakutazama uovu katika Yakobo, wala kuona ukaidi katika Israeli. Ndio. Bwana Mungu wake yu pamoja na Ndio. Bwana Mungu wetu pamoja. Bwana Mungu wetu pamoja nasi. Anatupigania. Ndio.
Mungu amewaleta kutoka Misri. Ndio. Naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Mungu amewaleta kutoka Misri. Nao wana nguvu kama nguvu za nyati. Mungu amewaleta kutoka mbali. Tumekuja kutoka huko duniani. Yes. Kuna nguvu kama za nyati. Ndio. Yes. Yes. Wewe unajisikiaje? Tuna nguvu kama za nyati. Ndio. Twende tu. 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. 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 Yes. Wala hapana uganga juu ya Israeli. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo. Yes. Na hapana uganga. Amen. Ndio habari za Israeli zitanenwa. Twende chuo kama tupalize hapo. Ndio. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa ni mambo gani aliyotenda Mungu. Tazama, watu hawa wanaondoka kama simba mke. Wanaondoka kama simba mke. Ndio. Na kama simba anayejiinua nafsi yake, hata kula hata atakapokula ndio kule mawindo. Silali hata nile mawindo ya injili hii na huduma hii. Usilale. Amen. Yes. Nisikize vizuri. Hata yes. Ule wimbo mbona baba mbona lala usiku. Huo hapana, huo sio hapa. Ndio. Hapa tuko macho. Yes. Hakuna kulala. Ndio. Jinga sana. Shekuna mia. Sinya. Adilala. Baba. Hakuna kulala. Sinya. Wewe angalia hii macho hii. Hii imetoka bwana leo. Mbona mchezo sana. Hii mpa kujamii. Yaani mtoto mimi hapa. Mimi. Dia goma la wa baba mambo ya mchezo nitakuweka kando bwana. Wewe weka kando. Kama ukitakuweka kando vizuri. Nitakuweka kando vizuri. Na mshirika wangu achana na yeye. Kuanzia leo, mshirika wa Safina si wa kuchezea. Mshirika wangu si wa kuchezea. Wow. Wewe angalia huyu. Huyu pastor. Huyu mchezaji. Yaani ndio tunacheka. Amen. Na leo watajua hawajui. Tunainuka kama simba. Na hata tuliyopaka yale mawindo. Na lazima Safina ubarikiwe. Kama mgeni umekuja utende na baraka leo. Utaenda mtu usierogwa. Utaenda mtu usiyeminywa. Utaenda usiyepagawa.
vizuri. Kitakutesa ni dhambi zako mwenyewe. Hizo nazo nenda ukatubu samehewe. Leo kutoka hapo umejaa. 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 Umejazwa. Ondoka umejazwa. Na una nguvu. Na kibali. Nenda kuwatangaza. Maana unaenda na upisho wa Mungu. Amen. Kazini kesho na ujasiri. Kazini kesho na ujasiri. Fungua biashara yako na ujasiri. Ukifungua biashara ona hata kabusu kangu. Kama kwa biashara yako. Amen. Angalia tomato uvute hata kabusu kaja kwa biashara. Wala sana. Tembea bali hii fanya biashara yako. Nisikize vizuri. Wanaochota baraka za mji kwa ujasiri. Kama nini hapa? Kama ni washirika wangu hapa. Wewe jasiri. Jikuteni kama yeye. Tembea kanyaga. Ndio. Iko kweli. Kama kwa kiongani. Wow.